Haleluya. Leo nataka nikwambie kitu. Kwenye maisha yote unayoishi hapa duniani, elewa tu kwangu. Ukiona mtu ameinuka kwa ajili yako, anakusema vibaya, hawezi kutulia, anakutafuta kwa namna yote, jua tu kuna mahali umeshika akili yake. Kuna mahali umemshinda. Nikwambie ukweli. Yesu alitafutwa auawe alipozaliwa tu. Nyota yake ilionekana. Na walikuwa wanamtafuta kumuua, alijua kabisa kwamba hii nyota imenizidi. Hii neema imenizidi. Kwa hiyo, kwa nini natumia haya maneno? Au atafutwagi mtu au asemwagi mtu kwa sababu tu ameamua kusema, ila kuna kitu kako kanamtesa. Kwa hiyo, relax, yani ukiona tu unakutana na hayo mambo bila sababu, mtu amepagawa bila sababu, ujue ndani yako kuna kitu anakaona. Iwe saa hizi wewe ni maskini, iwe wewe saa hizi ni mnyonge, watu wanaojua kesho ya mtu waangaliagi sana, wanaona kile kilicho ndani ambacho ndio wewe. Relax. Yani jitahidi sana kuelewa wewe ni nani. Mtu aweze akakuchukia bila sababu. Kuna sababu iko. Na ujue mtu huyo ni mshindi. Ukiona tu anakuongelea ongelea amepaniki kwa ajili yako, jua umemshinda mara na unamtesa mara. Kuwa na amani. Shika Mungu, endelea mbele. Acha kuangalia angalia watu. Kataa hiyo, kwa sababu hiyo ndio inayotishaga watu nyuma, unaanza kujihisi wewe ufai. Kitu mimi sinaga kwenye maisha yangu ni kujiona sifai. Mimi naangaliaga nini nafanya? Nini nataka na wapi naelekea? Mungu akubariki. Nimetaka nikutie moyo huu. Inuliwa na Yesu. Amen. Sabora TV.